na vigelegele mikono yetu ikiwa juu namna hii, yani tuna taka shangwe la nguvu. Unajua leo mheshimiwa rais anaanza ziara katika mkoa wa Morogoro. Nyinyi ndio wanagairo mnampokea, si ndio? Sasa mapokezi yanatakiwa yawe ya nguvu au ya kimya kimya? Tumejiandaa kwa mapokezi ya nguvu, si ndio? Wala si kama mimi na mikono wewe sabia suru. Tupunge mikono yetu juu. Sana naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Morogoro oye! Morogoro oye! Reli ya mwendo kasi. Na leo umeanza ziara yako rasmi mkoani Morogoro kwa kuingia